tukapiga mpaka kule Githurai. Sawa sawa. Kila mahali tulipoenda kutoka hapa tulikuwa na bahati. Bahati ya watu wa Chaka. Ndio sababu leo nikirudi Nyeri nilisema nitaanza ziara yangu ya Nyeri hapa hapa Chaka. Nimekuja kupiga mbio na mgambo. Mbio na mgambo ikilia kuna jambo. Kuna jambo. Kumepambauka. Pambauka. Jogoo shamika mara tatu. Tumeanza sawa sawa. Mchuano imeanza. Wale wengine wanazidi kupiga kelele pa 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 pa. Hadi sisi tunaweza kupiga watu kofi nini? Hapana. Sisi tunaongea na mdomo, sio? Tumetangaza vita dhidi ya adui wanne ya Wakenya. Adui ngapi? Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. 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 Ufisadi ni hujumu ya mali ya umma. Wale ambayo wanakwenda pale wanapora mali ya umma, alafu wanakuja naye wanajigamba wakija hapa nje. Si mnajua hawa watu? Kila mara wanabeba pesa kwa magunia. Nataka kufanya rambe kwa kundi ya vijana. Sio? Milioni tano. Kundi ya wakina mama, milioni tano. Gari ya shule, milioni kumi. Gari ya askofu, milioni kumi. Kila mwezi anatoa milioni 100, mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Unajua hawa watu? Hawa watu wanahujumu mali ya umma, sawa? Wafisadi, sivyo? Tumesema kwa upande wa maskini tunajua. Hapa Shaka najua swala nyeti kabisa ni mambo ya maji. Si mambo ya maji? Mambo ya maji. Tumesema tunataka kuleta maji kwa kila boma. Maji ni uhai. Si maji ni uhai? Tuafikia kwamba maji inaingia kwa boma kila mahali hapa Chaka. Sawa sawa. Sawa sawa. Pili ni mambo ya soko hapa. Uhuru amejenga soko. Lakini sasa soko yuko pale, bidhaa inaletwa pale, yale yanabaki hapa ni kuleta viwanda hapa. Kufanya kitu kinaitwa value addition. Kwa bidhaa ambazo zinatoka mashambani ili wakulima waje kupata pesa mingi zaidi kwa ile ni kujasho yao. Sawa sawa. Ndio sababu sisi tumesema each county one county one product. One county one county one county one county. Tutaleta kiwanda ambayo inafanya value addition kwa ile bidhaa ambazo zinatoka mashambani ambazo zinaletwa kwa masoko hapa. Sawa sawa. Kama zile mboga eh, zile zingine zote ambazo zinakuja hapo, viazi na kadhalika, kufanyiwa processing. Tumeliona vizuri? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Ngapi naunga mkono? Nione kwa mkono hapo. Haya. Kwa upande mwingine, kwa upande ya ujinga, tumesema kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery, kuingia primary, secondary mpaka chuo kikuu hakuna karo tena. Kuna karo tena. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi naunga mkono? Alafu vile vile tumesema wakimaliza masomo yao, mnajua hapa vijana wengi hawana kazi, sio? Vijana hawana kazi. Nataka kutafutia vijana ajira pale ambao wao wanaweza kupata mshahara mzuri, kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Nataka kusukuma wilbaro. Mekataa wilbaro. Ngapi mekataa wilbaro? Nione kwa mkono. Mwambie hao ya kwamba wilbaro wapeleke Sugoi.
Apeleke wapi? Apeleke wapi? Tumesema vile vile wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe. Wale wanataka wenyewe tunaanza hazina mpya. Pale ambao wanaweza kwenda kukopa pesa na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa? Tumeleta vizuri. Interest free loan kwa vijana. Tutasaidia wale watu wa jua kali. Jua kali sawa sawa? Jua kali tutawasaidia na ala wale watu wa nini wale watu wa boda boda. Wa boda boda. Tutawapatia pesa ambayo gharama yake iko chini. Na vile vile kuwafundisha tutaweka chuo pale ambapo wanaweza kwenda kufundishwa mambo ya usalama, mambo ya safety, ili wasije kila mara kwa mara wanapata ajali. Sawa sawa? Eh? Na wajua kali tuko na kitu inaitwa recognition of prior learning certificate. Labda wewe huna ile certificate ya shule, lakini wewe una ujuzi kwa kazi yao ambayo unafanya, sio? Tutatambua hiyo ujuzi ambayo uko naye. Wewe labda umejua mambo ya kufanya welding, wewe mwingine ni mechanic, mwingine ni plumber, mwingine ni electrician, mwingine ni carpenter na kadhalika, sio? Certificate of prior learning inaitwa shahada ya jitihada, ili kama we serikali yuko na kandarasi unaweza kupata kandarasi ya serikali. Sawa? Sio mpaka upite kwa mwanyenye mwingine ndio upate kazi ya serikali. Sawa? Kwa upande wa ugonjwa tunaleta baba care. Semeni baba care. Baba care. Baba care. Baba care. Mnaunga mkono? Baba care. Tutahakikisha kwamba vituo vya matibabu zimeletwa karibu na pale watu wanaishi, ili watu haswa wakina mama wasihangaike kwenda kutafuta matibabu. Sawa sawa? Na hapo ndani kutakuwa daktari, kutakuwa manases, kunakuwa vifaa vya kutibu watu na dawa ndani yake. Sawa? Pili, Wakenya wote, watoto, vijana, kina mama, wazee, watakuwa chini ya bima ya matibabu, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono baba care? Sawa sawa? Kuna wale wa mama, wale wa mama ambao wana watoto na hawana mabwana, single parent mothers. Si wako wote hapa? Single parent mothers, sio? Hawa wengine bwana yake alifariki, yeye ni mjane, mibaki na watoto, sio? Mwingine walikuwa wameoana na mtu mwingine, lakini maisha yakawa mbaya, wakawaachana, talaka, sio? Mibaki na watoto, sio? Mwingine alidanganywa na kijana, ati darling nakupenda sana, nitakuoa, tuendelee kufanya kazi. Wakafanya kazi, mimba imetoka, kijana ametoroka. Sio? Hawa mama wanapata shida mingi sana, sivyo? Na watoto yao vile vile wanahangaika kwa upande ya elimu, sio? Watapata msaada kwa serikali ya baba na mama. Sawa? Eh? Sawa? Alafu kuna wale jamii ambao ni maskini. Sangini kuna bala njaa. Watoto wanalala na njaa, maneno hakuna mapato hata kidogo, sio? Hao jamii watapata msaada, tunaleta kitu kinaitwa social protection program. Watapata msaada kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Sawa? Eh? Hello? Hello? Wale Tanga Tanga wanasema baba anadanganya watu hati hakuna pesa. Eh? Mimi naambia hao ya kwamba mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5, sio? Silikuwa na Kibaki.
Najua pale pesa iko. So, impango tutafanya kusaidia Wakenya wote. Ndio sababu mimi nimekuja kupiga frimbi ya kwamba saa imefika. Nataka tuungane pamoja. Tuvuke. Mko tayari? Na mimi hapa nimechukua hapa mama shupavu, mama shujaa, mama shujaa ambaye tulikuwa naye katika trenche tukipigania mabadiliko wakati ile ya utawala ya kidhuluma ya Nyayo, mama Martha Wangari Karua. Hello. Munamunga ye mkono. Munamunga ye mkono. Sasa angalieni bwana. Angalieni wale na sisi. Angalieni wale na sisi. Tumeona wale sasa wanasema wanataka kuchapa watu makofi. Nataka kuchapa watu makofi. Eh? Naambia kwamba thubutu.